Mimi ndiko hapo napika chapati. Nilisikia tu kichwa. Aliniambia, "Eri ningekuua." What? Hiyo siku eri ningekuua. Hata hiyo kisu nilindunga, enda uchekiwa kama uko na organs zote. Na ni mwanaume mgani atakutaka ukiwa na vilema kwa tumbo? Caroline. Mimi siwezi enda pahali nikuje usiku King'ori. Sababu naofia maisha yangu. Jamaa tu aniache tu aendelee na maisha yake. Paka anaambia babako, anaambia mtoto, mamako ni malaya. Surely. Ukiona mwanaume kwenu, chukua mawe mchape nikuje niambiwe hiyo kesi. Okay, mimi naitwa Caroline Karambu. Nimelelewa Meru. Kakulia Meru, nikasomea Meru. Nairobi nikakuja kuaso. Na mimi ni mama ya mtoto mmoja. Tuko hapa siku ya leo kwa sababu gani? Okay, tuko hapa kwa sababu ya story yangu. Nilikuwa kwa ndoa. Okay, si ndoa. Nilikuwa come we try. Ofisi tulimaliza like 3 years. Ilizindikana. Tuliseparate. Then after that nilikuwa nimeweka shop. Hoteli. Nilikuwa nauza chakula. Alikuja hapo. Akanidunga na kisu. But up to now, bado ananifuata, kunitusi, kunithreaten. So sijui. Alright. Wacha tuingie kwa story vizuri kwa sababu umetupea kwa muktasari. Kama hiyo umesema mlikuwa come we try. Na hiyo nimesikia leo, sijawahi sikia kitu kama hiyo. Iko. Unajua tu come we stay. Ni come we stay or try. Any can do. Sasa ni mkuu kwa hiyo come we try. Mlianza hiyo safari pahali. Mlikutanaje na mkaelewana hadi mtajaribu. How did you meet him? Okay, nilimpata through my friend. Of which ni neighbor nyumbani. So unaona ile kufanyiana connection, alifanywa connection akapewa namba yangu. Akanipigia. Mimi nilikuwa kwa relationship. Lakini nikarealize huyu mtu alikuwa na bibi. Unaona? So sikuwa nataka hiyo nini ya kuwa second wife ama nini. Nikaconnectiwa na huyu. Okay, aliconnectiwa yeye. Kunipigia, tukakuja tukameet, tukaongea. Ofisi siku mdate huyu mtu. Kukaa miezi kidogo nikapata ball. Sasa by the time unapata ball, hamkudate, but by the time unapata ball. Hatukudate, sitasema siwezi sema tulidate na yeye. We seem like ile kuongea tu I think 3 months. Kajipata na ball yake. Haya, but at that time ulikuwa unajua kuna bibi? Si yeye. Previous nini? Previous relationship. Ndio sasa mpatana na huyu. Okay, nimeelewa sasa. Umejipata na ball. Nikasukuma tu. But madhara ilianza. Wakati ulipata ball. Si nilimove in. Madhara ikaanza ile ball si yangu, sijui nini. Tumepatana tu muda kidogo. Then umepata ball. Haiwezi kuwa yangu. Lakini sasa tukakaa tu nikivumilia sababu mimi ni first born kwetu. Niko na siblings 6. Sasa narudi nyuma yangu. Sasa nikaona hapana. Hapa kurudi home tena. No. Nikavumilia tu. After nimezaa, okay, alienda job nikapeleka hosi. Nikampigia nikamwambia si feel poa, nimeenda hosi. Aliniambia kitu ya kwanza ukizaa ujue unaenda Meru asi. Usirudi kwangu. Sasa Meru ni kwenu? Kwetu. Yeye ni kwa kutoka Nyeri. Nikakata simu. Lakini kesho yake alikuja kuniona. Akakuja akaangalia mtoto akaona ni wake. Na nikandichanjiwa nikaenda home. Tukarudi pamoja, akashughulika.
kama mwanaume tu. So ilifika pali tu akaanza madharau kidogo kidogo. Angetaka watu wetu wakuje kwetu. Yani pali kwa hiyo nyumba yenu, that is. Kwa hiyo nyumba. Angetaka kuona watu kwa nyumba yangu. Hiyo sasa tulikuwa. Sasa hata vile watoto ufunga shule, unaona watoto wanaweza furahia kukuja kwa sister wako Nairobi. Hapana, hiyo kwake no. Tuliendelea hivyo tu kidogo. Na upande wake wa kwa unajua kwa ni watu wazima. Wote ni wakubwa. Sasa I think ndiye second last kwao. Watoto wa watu wao hawako wanakuja kwenu. Okay, ni watu wako na ndoo. So kila mtu ako zake. Okay. Naona. So hiyo kuona mimi ni firstborn na watoto bado ni wandogo, akakata hiyo bondi yangu na familia yangu. So kulikuwa na mambo ya fine, niliona tu akona tu issues. Before tuendelee, mshaenda kwao na je yeye alienda kwenu? Kwetu alienda once. Tukiwa tumekosana. Unaona? So kuenda kwetu hiyo sasa alirundi akiwa na issues zingine. Okay, si tuko sawa lakini si vile kama kwao, unaona? So hakuwa ana expect pia atapata. Hiyo sasa ikakuwa issue. Akaanza madharau kidogo kidogo. Nakumbuka kuna mayangu alikuja Nairobi. Kukuja sasa sinimuosi. Though sikumuosi kwangu. Hoteli by the ilikuwa hapa nje tu building. So nikamwambia lalanga hapa, nikamtafutia kazi ya mjei. Akakuwa analala hapo, asubuhi anaenda job. Kuna kiatu nilikuwa nimembaia huyu mzai. Aliona mayangu akamwambia, akaniambia, na nimeona mayangu ana kiatu. Mpatie nini? Hiki. Ile tu kimadharau, unaona? Alienda Mbata, akakuja na pea 2 zake sasa. Na akarusha hiyo nilimbaia nje. Ala, hataki ku appreciate gift yako. Hataki ku appreciate gift yako. Kuna time nilimbaia jacket bando, tukakosana tu kidogo. Aliniambia jacket tafuta mwenye utapea ama upelekea watu wenu. Bye. Hivyo ndivyo mlikuwa mna try. Sasa tulijaribu. Ikuwa. Unajua hiyo jina ni wewe ulitupatia. Tulijaribu ikuwa. So unaona madharau kidogo tu. Vya ndo nikampigia tu ile kumjaribu. Nikamwambia ma'am anaomba 2,000. Atarundisha next week. Alinijibu, hizi message za ujinga si mimi nitatajirisha kwenu. Usinitumia message kama hizi. Na huyo sasa ni anafaa kuwa bwanako. Huyo. Unaona? Madharau. Ilifika pahali sasa nikaona hapana. Mimi nikisema mambo nyumbani, wanaona kama sipendi ndoa. Okay, njoo nimezoea kunjikalisha. So anaona huyu ni mambo ya ndoa hataki kabisa. Nikamwambia hapana, huyu mtu si wa kukaa na mtu. Kafika pali sasa vile niliweka hii hoteli, akaanza ile real madharau. Nikamwambia nikiweka hoteli nilikuwa nimesave. Si uniongeze 10,000 nilipe rent sababu ilikuwa inalipishwa rent ya miezi 3. Ile tu at least unisupport. Alinipea hiyo pesa. Then akakuja siku moja akiwa amelewa. Na acha nikwambie. Unaniomba pesa mimi kama nani? Bwana yako. Kamuliza, unaniomba kama nani? Mbona usiombe pesa watu wa kwenu ama watu wenu pesa? Unakuja kuniomba pesa hapa.
Ile uchungu nilisikia, nilikuwa na hiyo pesa nikamrudishia. Shinda ikaanza tena. Malaya wewe. So umeenda kuchapa umalaya huko, sijui sasa umepewa pesa na wanaume unanirudishia pesa yangu. Nikiwa hapo aniambia nimetraki simu yako. Nikaona sijui network yako iko Embakasi. Kamuliza simu yangu unatrakia ya nini? Sio nimeshinda kazi. Hata kusimama siwezi. Sababu hapo kulikuwa mbizi sana. Mara nimekuona sijui umekuwa Kasarani huko nini Roysambu. Umetoka huko na Manainja. Kingori. Nilikapitia. Lakini nilivumilia tu. Karibu miezi 3. Nikaona hii imezindi. Madharau imezindi. Chakula ukosi. Lakini kuomba pesa uwezi. Nikaamua kutoka. Pia nilitoka after miezi 2 sababu nilitoka na mtoto alimkujia hapo kwa hoteli. Akampeleka nyumbani saa 6 ya usiku. Nyumbani kwao? Nyeri. So alikuwa ameamua kufanya kitu. Pia alienda. Alirundi after few days. Akakuja akanigongesha kwa mawe. Uko ukiwa kazini? Hapa tu. Akanigongesha kwa mawe. Nilipelekwa Ruaraka, Uai. Kazi njisikii. Nikaenda nikarundi after few hours na mandawa. So sikuchukua P3 ama nini. Unaona tumiachana after miezi I think 2 tu. After nimepona akakaa. Akipembeleza nirundi. So sikuwa nimenini hiyo, so nikamwambia mambo ya kurundi alete mtoto kwanza. Ili tuongelele story nyingine. Kasema ataleta mtoto. So bradhangu bibi yake alikuwa amepata mtoto. Mama akatoka Meru akakuja kuona mtoto njoo amenimiwa after yeye. Sijui nani alimwambia mama ako huko. Jamaa akanjileta. Ambie mbembeleze sijui nini. Turundiane. Mama akakuja akaniambia ongeeni. Boba ni kuvumilia. Nikamwambia mambo ya kuvumilia hiyo acha nyinyi mbakishiwe hiyo siwezi. Nimevumilia kutosha. Siwezi. Unajua after kuongea sijui customer alikuja akachukua kisu akakata ovakando. Akawekelea kwa shelf. Jamaa kumbe alipangia kisu kitambo. Mimi ndiko hapo napika chapati. Nilisikia tu kisu watu. Amekudunga wapi? Akanindunga na akatoroka. Alikudunga wapi? Kwa tumbo. Hata sasa niko na nimefanywa CA. Juu alinindunga. Then blandi ikaklot kwa nini. So vile nilienda nilifanywa operation ya kutoka hapa mpaka kwa kitovu. Unaona? Akatoroka. So unaona ile mimi nimeenda hosi. Nimekataliwa St. Francis. So akanipea rifaro ya Thika. Nikaenda nikafanywa operation. Ni Mungu tu, hata daktari mkubwa hakuwa ametoka. Nikafanywa operation. Nikakaa theater for 6 hours. Then after few nikapelekwa ICU. After siku 3 nikapelekwa kwa wanda. So nilikaa hospital like wiki moja na nikakuja. Nikakaa tu hapa, friends wakaingia. Sikuwa nakula like for mwezi karibu 2. Ile tu ni maji ama kitu soft. Na kuamka nikawekwa bed rest for 6 months. Unaona? Nikaambiwa niende P3. Though after kupelekwa hosi, askari wa Santon walikuja mpaka Thika. Wakaandika statement. Lakini juu pesa inaongea,
ilienda ikaandikwa assault. Ikaandikwa pahali ulidungwa? Waliandika tu ni assault. Ilikuwa just an assault. So nikaendea B3 na hiyo nini nikapeleka wakapeleka kotini sababu alikuwa amepewa fiu nini at least nipone kidogo. Then ili niweze kuendanga kotini. So nilikaa na mom naye ni wale watu nimelelewa kwa place ya Christianity. So mom wakasema hii kitu tuachane tu nayo. Na mayanko huko, mayanko ni referent. Waambia kuliko hii kitu itupe stress, acha waitane familia zote waongee. Wakaitana, then nikaona hii kitu by the way nafaa kuheal. Unaona? Waliketi. Walifanya kikao. Waliketi hapa Stand Hotel. Wakaongea. Sasa familia yao na yako? Na yangu. Wakaangri. Wakati huo nyinyi mlikuwa wapi? Wewe na yeye mlikuwa wapi? Si mtu ako zake, mimi niko kwangu hapa tu. So wazazi walimit kivyao? No. Niliitwa tu. Nikaulizwa nataka aje. So nikaona wamesaidi sana, acha kitu iondolewe. Ameomba msamaha. Sijui vitu mingi. Na kuondoa tu hiyo stress ili wanipe pia time ya kuhi. Okay, nikaona ni poa sababu nimepewa second chance. Penye nilikuwa ni pabaya. Acha tu niseme Mungu atanini. Atafanya mambo zake. Mimi nikaenda nikatoa ile kesi. Wakakuja alikuwa ameambiwa walipe, familia ilipe nyumba for those 6 months. Yenye ni compensation. Walilipa lakini miezi ya mwisho walianza ile tu si kesi imeondolewa. Anaweza njisoti. Na saa hizo bado unaumia? Bado naumia, sijapona. Na hata saa hizi eti nimepona. Hata saa hizi? Okay, siwezi nini kitu mzito. Yani as we speak right now bado haujapona? Sijapona kabisa. Siwezi inua kitu mzito. Ama nifanye kazi inachosha. Siwezi kaa kwa moto sana. Unaona? Juu itani affect hiyo nini. Hata tumbo unaona ijarudi. So after kunini kotini wameondoa hiyo kesi, tukakuja wakafanya kidogo, mtoto alileta. After nimekaa hata sikuwa nimemaliza hiyo 6 months, akanipeleka kwa children's nini department. Eti amekataza kuona nini mtoto. Na ni ukweli ulikuwa umemkataza? Hapana, si nile tu aliambiwa tu ache nipone, asinipe stress sai. Ama ile kuitisha mambo na mtoto. Na ilikuwa imesemekana brother yake ndiye atakujia nani? Atakuwa anakujia mtoto. Brother yake akanjiondoa. Unaona? So ni yeye akujiange mtoto. So after kunipeleka alipata wanaume tu, sijui aliwasoti nini. Kaandikiwa barua akaniletea hapa. Aliacha amerusha. Kurusha akakimbia. Juu hapa hawezi leta furugu hapa. Akaenda. So mimi vile nilienda kwa chundwe, nikaambiwa vyenye kuko, mimi nikamwambia sijamkataza mtoto. Na nikawatolea barua yenye alikuwa ameandikiwa na lawyer. Nikaambiwa ni sawa, lakini alipe fee na mendiko. Hiyo tu ndiyo alipewa. So chakula, nguo, yani chenye mtoto ana nini mimi nashughulikia ni mendiko tu na nini. Na fee. So after that tukakuja. Akasema ina shinda, mtoto anakujianga na funjo. Tia kaandikisha vyenye niko na wanaume. Ni wanaume wananisumbua, niko na wengi sana. Though vile nilikuwa kwa bed rest, by the
my friends musi wanakuanga men si nini. Si uongo. Si uongo. Azile friend tu. Mi na dilingi na wanaume. Hao ndio watu. So alikuwa jealous. Mama ni wachache. Alikuwa jealous. Okay, unajua tuliacha si nikiwa kwake. Nikiwa kwake nilikuwa sawa kabisa, sikuwa hata na rafiki. Lakini vile nimekuja hapa, mambeshe tu. Nao ndio walinishughulikia mpaka nikatoka kwa kitanda. Mtu anapika kwake analeta chakula hapa King'ori. Utachukia mtu aje? Uwezi. So akaanzia kunitusi na wao. Sijui nani alamwambia, sijui nani. Ni anapikanga, sijui wanamchukuanga clinic. Mtu anatoa gari yake, haujaweka mafuta. Anakupeleka clinic Thika na anakurudisha. On rafiki. Sasa huyo utamnini aje? Utamlipa ataje? Ikakuwa issue. Marafiki wakakuwa wengi wenye ameandikiwa. Nikaanzia kuakusiwa na kuna kausika kwa hapa. Hapo umeingilia. Sio daktari ndio naendanga kwake. Maneno mingi. Sasa juzi mimi nikinunua nguo ya mtoto. Mtoto akienda kwake na nguo mpya. Mtoto hata rudi nayo. Inaenda wapi? Anaweka. Ukimuuliza ana nguo. Unaona? Ana hiyo nguo. So ukimwongelesha vibaya ni malaya. Sijui nini. Mtoto wangu jua hata lelewa na mwanaume mwingine. Unaona? Sasa hiyo siku before ni wa call nilimpigia, tulikuwa tunaenda kwa my cousin alikuwa na parental blessing Meru. Nikampigia, kuna trouser ya mtoto alikuwa nayo. Kamwambia tunaenda Meru. Nataka hiyo trouser ama unabaki na mtoto. Ile kwa uzuri. Aliambia hizo vitu ni za umalaya. Hizo vitu mnaendanga sijui mnatoka 5 huku kurundi ni saa 6 mmelewa sijui majina hata mengi siwezi ongea kwa kamera. Nikamuuliza yote ni ya nini? Mimi nimekuambia basi si uchukue mtoto. Hata ni holiday. Unafaa kuwa na mtoto. Unataka nifanye nini? Kuna sister yake anakuanga hapa Ngaranji ile side. Peleka mtoto huko. Nikamuuliza utapelekaje mtoto kwa hata kama ni sister yako umwache huko, umembaia shopping? Hao wako na ndoo. Kaambia sipeleki mtoto huko. Wewe umfanyie shopping ama pesa ya maziwa. Njoo alikuwa hata after wamefunga aliambia nimpelekange huko asubuhi. Yaani hataki kuona place yenye niko free. Unaona? Ni akufunge kabisa. Hakuna pali unaweza enda. Kani hiyo holiday. Si ni anafaa kuwa na mtoto. Lakini achukui. Mtoto atamkujia tu Sunday. So ni mimi asubuhi kurauka kwenda kazi, nitayarishe huyo mtoto nimpeleke kwa sister yake. Nimwache huko. Jioni nimkujie. Unaona? So hataki ile pali utakuwa na movement ni ama mimi uko na friends juu unaenda wapi? Hataki. Akufunge kabisa. So kwa hiyo nini incident aliniambia eri ningekuua. What? Hiyo siku eri ningekuua. Hata hiyo kisu nilindunga, enda uchekiwa kama uko na organs zote. Na ni mwanaume mgani atakutaka ukiwa na vilema kwa tumbo? Caroline. Utazaa. Hivyo ndivyo aliniambia. Nani huyo? Unaexpect akae na mwanamke hawezi zaa. Unajua kama utazaa tena ama utaenda upasuke hiyo tumbo. Nikamuuliza ati, ningejua hata ningekuweka kwa kaburi kabisa. Nilimwambia wao. Hakuna hata apology ama ujue hata vyenye chenye ulifanya ni mbaya. Na apologize ya nini? After all ni pesa nilitumia nitoke. Ana confess hivyo. Ndivyo aliniambia. I used more than $1 million to buy his freedom. So hata wanaume uko nao
Hawezi nifanya kitu. What about your health? Haimuhusu hiyo. Nawaambia wanaume wako, mimi ni yule mbaya. So hata siwezi ongea na mtu kwa barabara. Ataambiwa nilikuwa na mtu fulani na mimi atafute namba ya huyo mtu. Amcall. Bora akuwe mwanaume. Atamcall. Mimi ndio baba mtoto wa Karo. Umeambiwa hivyo? Karo. Nani anamwambia? Sasa nimejaribu kuchunguza, sijui nani anamwambianga. Akiwauliza mimi ndio na either wako na private number, anaweza change number sijui mara ngapi. Kuna main lakini kuna ya kupigiana kwa hizo tuishu tu Karo. Mimi siwezi enda pahali nikuje usiku Kengori. Sababu naofia maisha yangu. Naona. Imefika hapo. Siwezi kaa na mtu sababu na nini maisha ya huyu mtu. Sasa ngoja kidogo. Unataka kumaanisha sisi tumeingia hapa na crew yetu. Ataambiwa hapa kulikuwa na anaweza ama vyenye mtoto tu anaenda amwambia kwa watu kulikuwa na watu walikuwa Ataambiwa tulikuwa hapa. Anaweza kwanza vile umeona. Sasa ataka ali mtu akuje tu nikaa wala sijui. One nasemanga tu mimi wananiombea mazuri. Wone tu gari imesimama hapo. Mimi ni Karo. Sasa sijui anaambiangwa na nani. Kuna jamaa mwingine alikuwa mbeshi yangu sana. Anafanyanga kwa Kanjo. Angepita hivi lazima angeniita anisalimi, unaona? Alithreteniwa. Nitakwambia kama sisi atatupigia, lakini sidhani anaweza. Sisi kama atawapigia, lakini akisikia anaweza wapigia. Anatafuta namba mpaka anapata. Mimi si wa huku. But ningekwambia. So akiambia mtu unajua mimi ndio baba ya mtoto wa Karo. Anamwambia zaidi, anamwambia wachane na wewe. So hapo ni wachane na bibi wenye. Ni kama bibi ya wenye uachane na yeye. Ambaye anamwambia hautapata mtoto tena. Ningekuweka kwa kaburi. Unaona? So hata nashindwa. Ili withdraw case. Nikamsame ile tu mimi nataka kupona ama ile mimi sympathy ya baba mtoto mimi sijui hata ili hapenaje, lakini ilikuwa tu nataka kuheal. Unaona? Yes. But hiyo unaona mtu aoni. Anaona tu ni pesa alitumia. Na before hata ukinipeleka hapa Santon, hata Kasarani hakuna vile wanaweza nifanya. Ndivyo aliniambia. Pesa ndio kila kitu. Anatumia influence ya pesa. Ndivyo aliniambia. Na walikuwa umeniambia ati aliambia mtoto nini? Mtoto anaenda angechukua mtoto dakika kidogo. Hizo anamchukuanga tu, anamkujianga saa 4. Nimesahau kitu ingine. Nikachukua mtoto holiday. Last year. Akaenda kwa sistangu ameolewa Embu. So unaona hajakujia mtoto. Sistangu alikuwa na birthday ya mtoto wake. Alimkujia mpaka hapa juu sikuwa na time. So hiyo Sunday anakujianga mtoto. Akapiga simu sikuwa na sikumwambia mtoto hayuko. Alikuja kunitoa kanisani kwa church. Ni washirika waliingilia. Kwani kulikuwa na vurugu? Mwambieni atoke, nataka mtoto. Nataka huyo mtoto sai. Nikamwambia mtoto hayuko. Mbona sikuambiwa mtoto anaenda? Na tunazungumzia mtoto wa miaka mingapi? Anaenda 8. 8 years. Ako nini? Ako 7.5. So imefika pahali. Paka anaambia baba, anaambia mtoto.
mamako ni malaya. Surely. Ukiona mwanaume kwenu, chukua mao mchape nikuje niambiwe hiyo kesi. Ukiona tu mwanaume kwenu. Siku nyingine kiateka alikuwa ananitengenezea stima. Si unaona vyenye napika sapa hakuwa amemaliza. So ataenda kupika kama nimepika. Nao nikampakulia chakula. So mimi mtoto alienda kumwambia kiateka alipewa chakula kwetu. Yaani mpaka hiyo jina unakaa mpaka na kiateka. Sasa hiyo jina alitumia. Yeah, we understand. Kiateka ndio umebakisha sasa. So hii mtaa umepitiwa na kiateka wote. Papa, ukiona mtu kwenu tena, chapa mawe. Nikuje niambiwe. Na sasa huyo mtoto hizo ni fikira gani anatiwa saa hizo? Ndio nashindwa, sijaiambia mtoto vyenye huyu jamaa amenifanya, unaona? Mimi sitaki kumuonyesha babake ni mbaya. Lakini yenye anaweka kwa mtoto kunihusu na yeye na wewe ndio mamake. Paka anashindwa. Basi si uchukue. Alinipeleka nini tena? Kwa chundwenzi tena. After sasa mtoto ameenda Embu na akakuja. Kwenda alipata sasa wa mama. Aliandikiwa barua. Enda koti undai mtoto ama uchukue. Tumekupea hiyo ruhusa. After kuwaeleza vyenye kuko. Alikataa, aliambia achana na hii story. So anataka tu akudhulumingi ukiwa na huyo mtoto. Unaona? Apate chance ya kutusi juu na hiyo mtoto. Uwezi acha mtoto pali. Akiambiwa mtoto akuwa nini ama alikuwa kwa jirani, hiyo ni shinda. Unaona? Ataenda kuchunguza mtoto, mlikula wapi? Mlikuwa wapi? Unaona hiyo story? Atakangi mtoto vyenye kazi stangu juu nimepata kazi last year. So sistangu amefunga shule akakuja. Aliambia hataki mtoto wake alelewe na stranger. Sister yako ni stranger sasa? Ni stranger kwake. Nikamuliza si uchukue, ni holiday. Si uchukue mtoto. Ama ukae na yeye kaa utaki njuu lazima maisha yangu i-move on. Ataki please anasikia unafanya kazi. Hiyo ni umalaya unaenda. Sasa mtu... Siku nyingine nimemfuatwa na mtu mpaka kazini. Huyo jamaa sijaimuona. Akaniuliza yaani uliamua urundiane na baba mtoto kabisa? Kamuliza ni nani? Na nani amekutuma? Kanambia hapana. Sinajua story zenu tu. Nikajua huyu. So ni yeye tu anatumia hawa watu kujua penye nafanya kazi. Unaona? So are you trying to say kitu ikikufanyikia ni yeye ndiye ni yeye tu, hakuna mwingine? Kitu tu happen ni happeniwa na kitu kibaya saa hii. Suspect wa kwanza atakuwa ni yeye. Apendi mtu wa kazi, hata kwake siku anafanya kazi na hakuna pesa. So akiona hiyo kujitegemea inamuuma sana. Unaona? Na sasa yeye ameoa ama namna gani? Sidhani ameoa. I think yako tu. So wakati anapochukua mtoto anakaa huko for how long? So unasikia anamkujianga Sunday saa 4. Anamleta jioni. So mchana ndio wako na yeye. Mchana wako na yeye. Na sasa ambapo unapitia haya mambo Caroline, wazazi waliketi wakasema withdraw kesi. Umewaeleza at least waweze kumuongelesha? Niliambia mama. Na nikapigia brother yake. Aliniambia tu nitakuja tuongee, lakini hizi story. Ajui atafanya nini pia yeye. Unaona?
napigia kina mama nyumbani. My auntie ako hapa. Kuna ako hapa gorofani hapo St. Francis. Mwingine ako hapa Santon. Niambia usiende uripoti. Sasa hata ukiripoti Kasarani hakuna nini by the way. Hakuna ile umepata sijui. Kesi yako itaanduliwa bila pesa. Uongo. Hakuna justice Kasarani. Si ujaribu tu uende useme ulijaribu. Ni mingi, nimepeleka karibu 3. Na hazijachukuliwa. Hakuna. Si ni ile tu sasa wamemzoea ni kumpigia simu. Ndio maana ukatupigia sasa ndio. Si ndio? Wakenya wajue. Kuna jamaa kwa hapo anampigia tu simu. Mandamu alikuwa hapa, mmefanyana nini? Sio anaongea nini? Hivyo. Haiandikwi. Kesi haiandikwi, hiyo mambo ulikuwa umeenda kuripoti. Kwanza ukipata huyo mtu uwezi. Tanini tu apigiwe simu ama ameambiwa ameonana amemueleza. Ni hivyo. Kwa hivi sasa afya yako iko namna gani? Si poa sana. Sababu sinakwambia kitu mzito siwezi inua. Kwa moto siwezi kaa. Yaani vya ilifanywa niliambiwa hiyo ita take long before ipone na ndani. Sababu ni hapa. Naona? So niliambiwa ita take long before ni recover kabisa. Na hata hivyo nitakuwa nasumbuliwa na muongo sana. So for now your wish ni gani? Jamaa tu aniache tu. Aendelee na maisha yake. Sitaki kumtaja jina na sitaki kumnini kazi yake. Lakini maisha yake tu aendelee nayo, achane na yangu. Na kama ni mtoto mimi akitaka mtoto anaweza aende kwa nini achukue. Juu lazima ni nini maisha yangu, si ndio? Lazima tu nitaendelea na maisha yangu though. Mambo mingi sitaki. Saizi uko na amani ya peace of mind, amani ya mawazo. Unaweza kaa then utusiwe ile kitu. So since that time aliniambia sijui hiyo mavindonda. Imagine sijawahi rest by then. Anakuambia kwa simu ama kwa message? Kwa simu. Hiyo ni call alifanya. Hiyo ndio ilinisumbua hata hiyo matu zingine nimezoea. Sababu kama mimi si malaya. So nasumbukia nini? Hakuna. Najijua, si ndio? Lakini kuniambia sijui hadi ningekuweka kwa kaburi. Hiyo kitu ilinisumbua sana. Na uende uangalie kama uko na organs zote za mwili. Mtoto uko na uhakika unaweza zaa mwingine ama utazaa uende ukapasukie huko. Mtu akuambie mambo yanaenda kumaliza miaka 3. Then anakukumbusha. Hiyo ni nini? So hiyo tu ndio imenisumbua sana. Sijui. Juu iwezi kesi niliambiwa iwezi. Hiyo kai iliondolewa ni ngumu sana. Ni ngumu sasa kurudi pale. Kuirudisha. Na hizi nazo threat hata ukienda uandikishe. Hakuna pale nini. Na unasema mlikuwa tu mmeoana mmejaribu kuishi pamoja kwa miaka 3 ama miaka mingapi? 2017, 18. I think 4 years. 4 years. 18 to 22. Okay. Sikuwa najua uzito wa yale maneno ambayo umetuambia siku ya leo. Yangu. By the way, najaribingi kusahau. Mimi ni mtu mwenye hata mambo ikiwa aje ucheka. So nini sana uone nasema kitu serious. Lakini niko tu nimezoea kuwa jovial tu. Regardless
ya yenye nilipitia. Sipendi kuja fikiria sana yali happen, na siwezi reverse kenye kilitendeka ama so najaribingi kusahau. Umerudi hospitali ukaangaliwa sasa ama unaendaga clinic? Ya mwisho siku though nilikuwa nasumbuliwa na tumbo sana. Nikapigia daktari akaniambia niende scan nyingine nikaangaliwe. So sijaenda. Unafaa kuenda. Aliniambia nikaangaliwe. Please take care of your health. Wacha mtu wa kuongea na wa kukutusi yaendelee, lakini take care of yourself and your health for the sake of your child. Sure. Lakini sijasikia vizuri sana kwa sababu ya hayo maneno ambayo anaambia mtoto. Ni maneno mazito. Hayo sasa. Hata mimi alinini sana, lakini sikuchukulia ikiwa serious, but sasa ndio nafikiria. Mimi sijaiambia huyu mtu babake ni mbaya ama chenye alinifanyia, unaona? Lakini yeye anaenda kuambia mtoto vitu kama hiyo, sijui mamako malaya, sijui nini. Tukiona mwanaume kwa nyumba yenu chukua mawe gonga. Na umeongea na counselor yoyote? Umeenda counseling? Sijawahi. Ungetaka kwenda? Mimi nikipata sasa najisanya kidogo. Si wanasema ukioa Mmeru uko na miaka 10 guarantee. Sasa mbona mtu anakusumbua na ako na miaka 10 guarantee? Okay, sasa nikailisha. Yenyewe vile umesema yani. Okay, italingana. Maybe kitambo by then nikailikuanga hiyo kitambo, lakini sasa by the way. Ni ngumu. Wenyi mlijaribu tu miaka 4, 6 sasa imeenda wapi? Kingori. Kuna stage wazazi walipitia, uone pia unapitia. Uone hapana. Yenyewe hiyo unatishiwa maisha. Siwezi ingia TikTok, nilidelete hizo account. Facebook. Yaani nini yenye social media yenye niko ni WhatsApp tu na nini natumia YouTube. Kwa nini? Kutuma tu message za ujinga. Anakutumia? Maybe akiona umeposti kitu ana comment. Ana comment. Masingle mothers ndio wamefika. Hivyo ndivyo ana comment. Ya commentingi kitu iko na nini? Watu wakishindwa na familia wanakujanga huku. So ilibindi tu ni delete hizo account tu sitaki. Na ukiangalia looking back, kuna red flags ambazo ulikuwa umeona uka-assume ama uka-ignore? Okay, hizo za madharau alikuwa na mingi sana. Mara anakuja hataki kupikiwa, anajipikia. Ama ukiwa kazini, si unaona kaa nikiwa hotelini naweza enda nipike kwa nyumba shwali. Napika hapa na beba. Unaenda unapata amepika yake na amekula. Ala. Yake peke yake? Ya. Ikafika pahali akanini kwa kitanda, we lalanga kwa kiti. Sasa nani alitoka kwa kitanda? Mimi vya alianza madharau malaya. Sijui nini. Akakufukuza kwa kitanda? Si akakataa. Sasa malaya utaingiaje kwa kitanda? Iko na mwanaume. Mimi nikamwambia njoo malaya, si kazi ya malaya ni kufanya kazi na unalipo. So nilipange basi. Na kweli mlikuwa mnajaribu. Hiyo kujaribu nayo mlijaribu, ni vile ilikataa. Akaanza issue. Ndi flag nyingine, unasikia nikiwa mimba alikuwa amekataa mtoto sijui nini. Na after kuenda kuzaa bado niliambiwa usirundi kwa nyumba. Though alinikujia. Unaona? Sasa huyo mtu nika alikuwa na mambo mingi sana. Na sasa nikuulize ni nini kimekuwa kikikusaidia wakati huu wa healing process? Kuwa na marafiki.
wamenisaidia sana sana sana, na kunjaribu kunjiaccept. Yes, niko na kidonda ama tumbo, niko na siezi, hiyo nilifanywa, lakini sitakangi kunini sana kwa yenyewe kufikiria ama ili happen ama venye kulienda. No, I try to forget. Una regrettingi kwamba mliingia tu kwa kujaribu bila kudate? Hiyo ndio the worst mistake I made. Hiyo nayo hataka kuna mtu anajaribu hiyo. Okay, watu husema marry your best friend. Kujua mtu ni muhimu sana mbaive. Jua mambo yake, jua kaa ni familia ijue. Jua pasi zake kaa kunazo, unaona. Lakini kuingia na mtu tu sababu meonana, maybe mtu ako handsome, sijui ako na pesa, manji hiyo sipwa. Ujui mtu ako na nia gani ama mambo zenye anafanyanga, unaona. Inaweza kuwa unandini na saiko na ujui. So mimi naweza sema kujua mtu ni kitu ya maana sana sana. Kabisa. Ungetaka kupeana nambari yako ya simu in case kuna mtu anaweza kutembea na wewe hii safari? Yes, please, peana kwa hii camera. Namba yangu ni 0727 52 82 70 ama 0710 74 24 14. Na zote ziko registered kama Karambu. Karambu. We wish you the very best and we wish you safety, and we pray for your health ikue better, so that you can shame the devil in future. Amen. And we hope that by talking at least you may feel some relief. And we pray if you are a counselor or a psychiatrist and you wish to give back to the society, that is where we highlight some of these cases, because you may not have an idea what somebody is going through. Here is Karambu. You may come through for her. Sindio? Pole sana. But we wish you the very best. Tunashukuru kwa trust yako kwa hii platform yetu ya Tuko. Tuko family is a big family. I'm sure some will work with you. Thank you so much. Tuko family, what an experience, what a narration of what Karambu has gone through, both in marriage and after marriage. She called it quits because of threats to her life. And up to date, she says they have not ceased and she has not fully regained her health. How can we work with her through this journey? Let's not allow her to walk it alone. It might be tough. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for watching and for your support. Until next time, keep it Tuko.